Sasa tunajua kwenye hatua za makundi mlifungwa na URA. Mmejipangaje kukutana na URA, kwa sababu URA imeonyesha umwamba, imefunga Azam, imefunga Simba, imefunga na Yanga, na leo mnakutana nao finali. Mmejipangaje kuhusu kabiliana nao? Timu imara ile ambayo inateleza mara moja na kunyanyuka, sio inateleza alafu kunyanyuka. Ndio maana kwamba tulifungwa na URA, yeye anaamini tulifungwa. Sasa hivi kuonyesha Watanzania na watu wote kwamba tulifungwa kwa bahati mbaya, basi leo vijana wanapaswa kufunga URA. Maana yake ni kama tulifungwa na URA kwenye mtoano, kwenye nani, mechi za awali, hii ni finali ambayo inahitaji mfunge URA ili waweze kubaki. Usipofunga basi kwa hiyo sisi tumefanya URA, tumecheza naye Uganda kule kwenye mechi za majaribio, tumecheza naye juzi, walikuwa vizuri. Ndio maana ukiangalia kwa umbali kabisa unaweza kuona kikosi chetu kimebadilika, kwa sababu mwalimu amepanga kikosi kulingana na timu anaenda kupambana nayo. Ari ikoje?